Ni aje watu wangu? Les naitwa soko iko wapi? Soko. Wageni wageni. Wageni wageni. Oh, unajua pia center soko. Oh, huko mbele huko. Oh. Alafu si mnajua kimtu ni vizuri kucheleza. Sinyi mabro yake. Kuna mtu mwenye anaweza nisaidia ni buy fruits nikula kina isinja. Kwa mbaya sana. Mimi naitwa Dani. Kuna mtu anaweza nisaidia tu nikula fruits yake. Asiye Juan. Asante bro. Najua unajua manaume unajua kama sinaelewa bro. Okay, asante. Unaitaje bro? Naitwa Devi. Devi. Okay bro. Kevak, thanks. Unafanya kwa job ama? So my bro, mimi acha mimi nilikuwa na enjoy, nilikuwa nataka tu nione kwa hii rende kama kuna msa kuna roho ya utu sawa. Na je mmekubali kunibaya mimi nataka niwa promote, okay? Nataka kila mtu achukue hapo kimoja kimoja, mimi ndo nalipa dom. Mimi naitwa Apostle Dan Wema. Nilikuwa tu na enjoy nione. Kanye mko na roho ya utu ama hapana ama mngenifukuza. Huwa nafanya kipindi naitwa Social Test, eh? So nilikuwa nataka tu nijue. Nilikuwa nataka nijue kama mko na roho ya utu ama hapana. So peana kila mtu mami. Sawa sawa. Peana kila mtu nataka niwalipie. unaona unajua acha nikwambie bro, hii life ukipata msako na njaa akuombe kitu hata 10 babu sema mnyima. Unaelewa? Nyinyi mkumbe mko na roho fit manzi. Haina shida, peana niambia ni pesa ngapi mimi niwabaiye. Peana kila mtu mwenye hapa 1 2 3 4 5 alafu na kevo 6. Pea. Mpe pia, haina shida. Nitalipa bro. So ni 7, eh? No. Hapana, huyo tuko naye. Sasa mimi niko fine, sasa siwezi kula fruits. Oh, wewe uko fine. So nitakubaya danje, nitakupea do. Hiyo ni yako, sawa? Unaitwa nani? Ningekuomba ungenipea ama ungeninyima? Ningekupea. Sure. Kwani ningoja afadhali nikupe. Namba yangu. Oh, namba yangu watu. Ulikuwa umengoja nikatasa alafu nibaye. Okay, sawa basi. So ni pesa ngapi yote? Huyo jamaa mwingine ameenda hiyo. So 1 2 3 4 5 6 7. Sasa ni 350. Yoni 350. Okay, sawa sawa, acha nikulipe. Okay, sawa sawa. Abishika hivi. Shika hiyo. So hiyo 350, ni 350. Sasa mimi nimenunua na 400. Hiyo ni yako, sawa? Alafu kevo mwenye alikuwa amekubali kunibaya, kevo hiyo ni 200 ni yako. Sawa. Barikiwe sana bro. Mbona ulikubali kunisaidia na unijui? Ah, mimi napenda kuona roho, unapenda kusaidia watu. Napenda kusaidia watu. Ni si mara ya kwanza. Alafu shika 100 nyingine. Sawa, asante. Sawa sawa. Na next time bro, ukipata msao kwa shida usemu nyima, sawa? Hii nyingine ni yako. Asante. Alafu nyingine pia ni yako. Alafu nyingine pia ni yako. Asante. Sinyi nimewabaia. Yaani umebaia. Yeah, hao nimewabaia, si ndio? Yeah, wakati niliuliza nitaka tu mtu kwanza mimi atajitokeza faster na wewe ukajitokeza. So huwa nafanya kipindi naitwa Social Test, so nilikuwa na record, okay? God bless. Sawa.